Asante sana Kenya zangu. Nashukuru sana. Niko hapa na wananchi. Ndio wananchi wanapiga kura. Kama namna gani? Hawa wananchi wanapiga kura ni Masai, wanapiga kura. Nasoma MP mpaka Central. Kwa hivyo naomba kura hii tafadhali. Adipeke kidogo. Kura wao. Hebu kiangalia pale chapati inapikwa. Nashukuru sana watu wangu. Unipigie kura, naretisa. MP, mpaka sasa. Na tukazimio tafadhali, pigia baba kura, sawa? Tukazimio, madani sana. Sikio na umoja. Okay.